Simba wako hapa baada ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali, sio? Robo finali ya CRDB Federation Cup baada ya kumpiga Big Man 2-1. Inakuwaje? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri kabisa. Mungu anasaidia kabisa. Hii inakuwa robo finali yenu ya kwanza msimu huu, ndio? Ama haihesabiki? Ni miongoni mwa zile robo ambazo tunaziingia. Lakini robo ni robo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama. Japo ile mpanzo hajamaliza mechi, lakini yote kwa yote tunaamini kwamba ni miongoni mwa madaktari kushauri tuna game ngumu. Kwa hiyo hii nahisi ni mpango mkakati. Tumeshinda goli 2-1, basi tunajipanga kwa ajili ya mechi nyingine ambayo ni 16 bora. Kwa hiyo tunaenda robo finali. Sasa tayari mmefuzu robo ya kwanza na wiki hii inayoanza mnakwenda kuitafuta robo finali nyingine, kwa maana robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Imani ikoje mpaka hivi sasa? Imani ni kubwa na mipango ni mizuri. Kama tulivyoona timu ilivyocheza, unajua watu wanaweza wakalalamika kwa nini magoli hayajawa mengi na nini, lakini kumbe kocha ana mbinu zake. Alafu pia kuangalia kwamba tunaenda kwenye mechi ngumu, mechi ambayo inahitaji, naamini mpaka saizi Al-Masry pia wana taarifa na hii mechi. Kwa hiyo unaweza ukawakuta uwanjani wanaangalia hii game, hata sio kama wako uwanjani, lakini wanafuatilia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo mipango ya mechi inachezwaje, tactic, yani kiukocha tactics. Kwa hiyo unakuta saa hizi kocha hapo alipo anajua kwamba ni wavuruge vipi, ni waende na surprise gani ili niende kuwapa surprise pale pale kwao. Kwa kocha Fadlu mimi naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho amekijenga kwenye mechi ya leo. Na watu wasilalamike kabisa swala la kusema kwamba matokeo labda ni madogo na nini. Timu imecheza vizuri, au madogo nao wamejua kuzuia. Sio timu mbaya. Hata ukiangalia mechi zao za ligi ya kwanza hapo vibaya. Kule chini kugumu. Sasa hivi wako nafasi ya 5 sio ya 6. Kwa bado unaona kwamba sio timu ambayo ipo kwenye uzani mdogo. Yes. Baada ya mechi nyingi kupita, hatimaye leo tumemwona walau kwenye wale wachezaji wa akiba Aishi Salum Manula, na taarifa ni kama Kamara hayupo sawa. Vipi kitokea utimamu wa Kamara ukiwa bado shida? Mnatamani kuenda na mchezaji kama Manula kwenye milingoti mitatu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika? Manula ni mchezaji wa Simba na mkataba na Simba, na hisi mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo kama akiwepo kwenye timu, mimi naamini kwa sasa hivi hawezi kucheza kwa sababu ya hajapata mechi fix. Kwa hiyo hawezi kupata huo muda. Siamini kama hilo litatokea kwa sababu Al Salim ametoka moja kwa moja kutoka Morocco kwenda Misri. Nategemea zaidi kumuona Al Salim kuliko Manula. Kama ametokea hajafanikiwa kwenda na timu Musa Kamara, basi naona nafasi namba 1 itakuwa ni Al Salim. Ila yote kwa sababu kocha ndo anayekaa na hao wachezaji, mimi naweza nikazungumza tu nje ya timu. Lakini kocha ambaye anakaa na timu yeye anajua zaidi kwamba wachezaji wanafanya vipi kazi. Kwa hiyo yeyote atakayepangwa, si tunaamini ni kumpa tu support kocha na kuomba dua zaidi, kwa sababu bado tupo kwenye maombi, tupo kwenye mwezi mtukufu huu. Basi tunaamini wale Waarabu watakaa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kaka. Ya wanakaa vizuri tu. Hatuna shida juu ya hilo. Tunawaivisha kule, tukija hapa kama unavyosikia mipango ishaandaliwa kwa ajili ya game inayokuja ya tarehe 9, ambayo mimi binafsi nitashangaa sana kama kuna mwana Simba atakayeshindwa kufika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja viongozi wetu si wamepambana sana mechi iwepo pale. Kulikuwa kuna hatari ya kuikosa hiyo game, lakini kwa nguvu za viongozi wetu basi wamepambana kwa jinsi walivyoweza, mechi imeenda kuchezwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwana Simba yoyote ambaye anajua kwamba yeye ni mpenzi wa Simba, mwanachama, shabiki ambaye ana haki na wajibu wa kuja kufanyaje kuicheza hii game, basi si tunaomba kwamba watu wajiandae, waweke bajeti zao vizuri. Sitegemei hamasa kuwa kubwa, lakini nategemea kuona uwanja ukijaa mapema. Baada ya kikao cha leo kizito, serikali, bodi ya ligi na vilabu vya Simba na Yanga, mnatamani kitokee nini kama wana Simba? Tunatamani kuona mechi inachezwa. Tunatamani kuona mechi inachezwa kwa sababu kilichotokea nyuma na hisi kila mtu ameona na kila mtu ameangalia. Na kama watu wanaweza wakapanda mamlaka za kimpira, basi tutashangaa kama wana uwezo wa kuipanda mamlaka ya serikali. Kwa sababu kama mama anatoa agizo kwamba mechi ichezwe na nyinyi hamtaki kucheza. Kwani ametoa agizo? Mimi nazungumza. Mfano Mama Samia anasema mechi inachezwa na atakuwa mgeni rasmi. Wewe utaleta timu? Yaani mama anakusubiri uwanjani, wewe utashindwa kuleta timu? Maana hapo sasa wanataka mambo mengine yawepo, lakini mimi naamini kwa kikao kilichofanyika leo kitakuja na ujumbe mzuri kwa wapenzi wa mpira. Kwa hiyo tutegemee tutale. Na mpira utashinda.
Sasa kwa Simba hii kaka, una wasiwasi gani? Yaani unaamini kwenye hayo maamuzi mpira ndio utashinda na sio matakwa binafsi? Kwa sababu kama unahitaji pointi 3 alafu hujamkaba hata Mpanzu rafiki yangu, wewe utakutwa wewe ni kichaa. Inabidi upimwe akili. Wewe unataka pointi 3 za mezani vipi? Kwa sababu aloyailisha game ni bodi ya ligi, sio Simba. Simba yeye amefuata kanuni na matakwa yake, mechi haijachezwa kwa sababu ya kanuni. Kwa hivyo ambavyo kanuni inafanya kazi, basi kikao hiki kitaleta mantiki na naamini kwamba majibu yatakuwa ni mazuri. Yaani kwenye hilo mimi sina wasiwasi nalo. Bwana mimi nikushukuru na kila la heri. Poa poa kaka.